hii yote ni sababu yako. True. Naona unaacha sana nikiwa kwa hiyo nyumba. Mama nadhani ni kwa sababu ya chakula. Sina tumbukarai kama wewe. Najua kuna tulifanyia makena na kubali kwa usgali wako basi. Hakuna ajanifanyia makena kitu. I'm the queen. Aya, basi sema kuna mtu alikulipa ndio mtoto wa makena kufe, si ndio? Nikiwa mtu wa makena ananisaidia na nini? Nyamazeni, mnapigiwa gonjo wa kelele. Huu ni tuna entertain venye huku kumenyamaza. Ati nini? Wewe kwanza nani alikuinvite hapa? Umejileta hapa na si ati hata bill ndio mnasaidia kulipa. Mimi najali makena si kama wewe kwanza aenda huo muoshe vyombo. Ah. Nimesema mnyamaze. Unaninyamazisha kwa nyumba na bado kuja kuniambia tena uone. Nitaongea. Na huko. Eh, nakwaje? Ah, niko salama. Si wewe, namaanisha bibi yangu, huyo mwenye umetoka kushughulikia saizi. Oh, huyo alikuwa bibi yako? Daktari Sky Mahansam, sikai kama anaweza kuwa na bibi kama huyo. Ah, mzee sasa ukishaanza kuongea hivyo ni kama umeita nani mzee? Nakaa mzee. Unaona kama niko na nywele za white kama hii ya kabuti yako. Yuko sawa. Na mtoto. Mtoto. Kwani alikuwa na mtoto? Tutatukanana, si ndio? Eh? Sikai kama anaweza zalishana. Mzee tulia. Tulia. Tafadhali daktari ingia hapo ndani uniangalilie bibi yangu, nipimie bibi yangu kama kuna mtoto. Okay, kwa saa hii analala and she needs some rest. So akiamka nitampima. Kwaga ni ujinga sana. Ujinga ni wewe na watu wenu, ni mbano eh? Kwanza tarudi kwa nyanyako. Na wewe urudi kwa onyi ukamkuna hizo madredi zake na jua zinamwasha sana hata mkubwa. Kelele ya nini eh? What's all the noise about? Siniki kimama kimenizoea. Kimama ni wewe, useless. Hey, wacha ni ujinga. Eh? Hey, mesh, naweza kutayarisha kitu kule. Sit down. Kaa chini wacha kierere. Both of you sit down, eh? Umetoka na ujinga wenu hapa. Nini mbaya na wewe? Mtoto. Sasa hatujasikia si daktari amesema. Dogo ni ujui wewe ni mjinga aje. Nini mbaya? Akijua starehe zangu zitaisha. Nini kijulikana? Makena ana mimba. Ati? Ongea pole pole atakusikia. Unataka kusema Makena ana mimba? Ongea pole pole atakusikia. Hey, sasa utafanya? Mimi ndio ndo maita kwa yangu peke yangu. Wewe ndio umekuwa ukiblackmail Makena. Sasa wacha detective akuje mimi niwaambie tu kila kitu yeye anajua. Sawa, mwambie na mimi sitaenda jela peke yangu. Of course tena na manguo zako. Yoto rakwa tu sawa. Daktari atachukua test kiasi kisha amka. Nini mbaya? Sinu alikuja kuniharibia kazi. Kama nilikuharibia kazi na yako ilikuwa mzuri, mbona ulivutwa kazi? Kwa sababu wewe ndio ulikuja ukanichomea hapa. Please, mimi si goldiga kaa wewe. Kwa hivyo si wewe ulimaliza pesa za Mhesh. Na I'm sure wewe ndio ulifanya take bank fugo. Nyamaza. Wale Mhesh ni Njambi nimesema unyamaze. Lakini mbona unamtetea hivyo vyote? Endo katetewe na unyi. Just shut up. Nimesema nyamaze. Hii kelele iko kwa hii nyumba ni kubwa kuliko alawanza wa bunge. Eh? Hata mtu hawezi pumzika in peace. Mwambie achane na mimi. Mimi mwambie achane. Nimeamua. Mama utamvuta, si ndio? Kama nyinyi wawili hamtafanya kazi in peace, nyinyi wawili mnaenda. Kai uko serious? Niko serious. I'm very serious. You either work together ama you're both fired. Am I clear? Matilda. Sawa. Njambi. Njambi. Enda utengeneze chai. Na uhakikishe imechemka mpaka ishike majani vizuri. Sawa? Matilda. Minute, please.
tutafanya aje sasa? Tutafanyaje ama utafanyaje? Lakini sasa Makena akienda jela utatoa wapi kazi? Mimi siendi na Makena jela. Makena akienda jela aendi na nyumba. Si mimi nabaki nikingoja nyumba. Basi tufanyaje? Tufanyaje ama ufanyaje? Turudi tu ina mimi kwetu. Pande ba. Amenda. Sweetheart, akio deal ki go through. Mimi na yeye tena. Na Mama Sharon. Kwa nini unadhani napenda Mama Sharon? Na mbona uko naye? My heart belongs to only one person. You. Na mimi nimekuwa kini treat sijui aje. Ni venye tu Njambi alikuwa area. Lakini wacha kuambie, nikiuza ile plot pale Kitengela, nitakuwa na do mbaya. 5 million. At 5 million. Yes, 5 million sweetheart. Then you and I we can proceed with our fairy tale. Na mbona sijisikii ukitaja hiyo plot imetoka wapi? Nilikuwa nafuatilia paperwork. Lakini sasa hivi niko na paper. Ilikuwa yatake bank pale nilikuwa nafanya job. Sweetheart, it will just be the two of us. Kama kawaida. Mimi na wewe. Wachana wengine, wao wengine ni umbu zetu. Ni wewe na mimi tu. Ndio. Oh yeah. Milioni 5. Milioni 5. What would Kabura do? Daktari, daktari. Nilikuwa nimeacha tu Makena kama ako sawa na kumzika. Eh, ni sawa, wacha niingie nimfanyie test. Usitaki shida na bwanake kisirani. Ah. Ni nini mbaya? Mgongo. Ah, ina kwa reception tutapata nurse. Sasa wewe daktari wewe ina gani naumia na unanituma nitembee peke yangu? Sasa si mimi nashughulikia Makena. Sawa, sasa unataka mimi nikufe? Ai. Sawa. Bye bye. Uwezi tembea? Ah. Mbona umenuna kama mafans wa Hillary Clinton? Wewe shida yako iko wapi? Oh, ni Jumatiri alikuwa nakaa poa kwa bad things with. Na sio ndo alianza mchezo wa my dress my choice. Na mbona uko na nguo? Acha na mimi. Aya, enda basi. Unaringa unaringia nani mbili kimo wewe? Endo kalingie Kendrezi na team that useless. Eish. Unakaa hapa kweli? Na mbona sijai kukunotice? Na kama umekuja kutembea, umekuja kutembelea nani na sio mimi? Nilikuwa nimekuja kutafuta nyumba, nafikiria kuhamia hapa. Oh, madam. I am the CEO, stroke landlord, stroke the caretaker of this place. I can take care of your needs. Sema shida zako usikike. Mimi niko sawa. Lakini unakaa familia. Wewe ni usanka? Hapana. Social media. Social media tena? Hapana. Social right. Sina nada ya jaribu kutoa tinti. Ambi agent niko hapa nje. The agent? Si agent. Ametoka kunionyesha nyumba sahihi. Agent?